Yes, wanangwa power, welcome back to my YouTube channel. This is Dandy African, and of course bwana sijawahi waangusha na kwamba tu pia mnanisupport kweli kweli. Haya basi, karibu sana nikutambulie makala too fresh tena bombo kabisa. Bwana, tunaongelea mziki ambao unafanya vizuri kanda ya Afrika Mashariki na dunia nzima kweli kweli. Bwana, hapa tunarejelea wasanii ambao wanachapa kazi, na tunaposema wasanii wanachapa kazi, tunarejelea wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube, Spotify na kila mahali, au sio bwana? Haya basi, kuna wasanii ambao unawajua vizuri, ya wasanii ambao wanajituma na ni wasanii wa Bongo Flavor. Namzungumzia msanii ambaye anaitwa Diamond Platnumz, wengi wanamfahamu kama Simba. Haya, kuna msanii mwingine anaitwa Harmonize, mpende umuite Konde Boy. Kumbuka ni wasanii ambao waliwahi kuwa pamoja, ila kwa sasa wako tofauti kidogo, ila tena tu wanamiliki lebo zao. Nikukumbusha tu kwamba Diamond Platnumz anamiliki lebo ya WCB Wasafi Record, sawa sio bwana? Haya bwana, Harmonize yeye naye Konde Boy anamiliki Konde Gang, au sio bwana? So ni kwamba Harmonize na Diamond wameonekana tu na muonekano tofauti kidogo, ila tu wamewashtua mafans wao baada ya kuonekana ni kama wako pamoja. Ukitazama Diamond pale yuko kwenye jumba fulani hivi, alafu tu mafans wakashindwa inakuwaje. Pia ukitazama Harmonize pale yuko kwenye jumba fulani, anakumbuke kwamba majumba haya yanafanana, so mafans wameshindwa, jamani, hivi kuna kolabo ama kuna ishu gani inayopitia hapa tu? Watu wanaona kwamba labda kuna kitu kinakuja. So sisi hapa tulisema kwamba eti kuna nini ama nini, sisi tunasubiria kwa hamu na gamu tuweze kuona makubwa kitendeka. Kumbuka hawa wawili wakitoa ngoma itakuwa inavuma kweli kweli bado, yani mambo yapo kweli kweli, au sio bwana? Huyu ni Harmonize unayemuona hapo, pia kuna Diamond hapo, alafu inakuwa fiti ngoma ikitoka. Kumbuka ni watu ambao wamefanya ngoma na zikatinga kweli kweli. Ukikumbuka wimbo kama vile Bado na Kwa Ngwaro ulipiga kazi kweli kweli na ukatrendi kila mahali. Bwana, ni makubwa tu yanayotrendi, na mimi nakuletea hapa moja kwa moja kutoka kwa chaneli ya Dandy Africana, au sio bwana? Haya, mimi niambie tu kwenye comment yako ungependa tuzungumzie nini, itakuwa fresh. Kwa hayo tu bwana, nashukuru wakati wako. Subscribe kisha kalama kengele, asante.